Ebwana, watu wangu wa Washington DC, naitwa Professor J the Heavyweight MC, kutoka Bongo Dar es Salaam TZ, au sio, tarehe 31 tuko katika bonge la ukumbi, au sio, Zanzibar, najua mnaijua au sio, twenzeto kule, kwenye 1 and 2 ma DJ kibao, au sio bwana, watu wote wako pande zile, watu wangu wa Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, ebwana hiyo ndo sehemu ya kuwepo au sio bwana, much love, respect, au sio, come on, come on.